Nana babe nini? Mwana lia? Kipenzi? Mwana lia? Si tume romance vizuri kwa ni si kushu? Tulia susikie. Nyongeleshe ba. Kipenzi goja. Suni ambia mwana lia. Who is he understand? I can understand, baby. No, I always got you. I always got your back. Huh? Can't relate. Game me kwa so perfect, man. Unajua ngazi zile tight ones. Zinaumizanga bana. Are you wonder? Sawa, bora tu umeenjoy. Najua makosa ni yangu. Najua makosa ni yangu. Sijakupatia head so far. Sindio? Najua makosa ni yangu. Nobody will ever convince me about love.